Sauti bro. Anza. Eri komondi odol. Wewe ni mfanyabiashara ama unajishughulisha na nini kupata riziki yako? Mimi ni mwanabiashara. Unafanya biashara ina gani? Unafanya biashara gani? Inakupelekaje kwa sasa tagia serikali ya William Samoei Ruto? Inipeleke mzuri. Ongea inakupelekaje nini hasa changamoto zenye unapitia? Changamoto hakuna pesa, hakuna mtu akuja kununua nguo. Lakini si William Samoei Ruto alisema kwamba mpe muda arekebishe kila kitu. Hakuna muda, alikuwa ashajipanga kukaa hiyo kiti. Hakuna muda unapea mtu ni nani. So maisha hapa nje si mzuri sana vile anafikiria. Alipromise watu wa bodaboda, kwa promise watu wa chini kama sisi. Naona kama ni rubbish. Alikuwa anatucheza. Alikuwa anachenga. Na hii 3% labda unakubali kujengewa nyumba ama uko sawa? Nakubali kujenga nyumba aje. Nikijipanga najijengea nyumba ninayotaka. Iko na kona 5, iko na ghorofa ngapi? Yeye ni yangu. Unaunga mkono 3%? Siungi. Alafu unaweza kuliza unaweza pea Rais William Ruto percent ngapi tukianza 1 up to 10? 1 up to 10? Nampe D minus. Out of 10? D minus is 3%. All right. Thank you so much.